Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Sejo SR6 mwenyewe. Utanipata YouTube. Wa viladi niko na Fradis Junior za wapi. As I said earlier, hii channel itakuwa more about Chelsea. Itakuwa more about Chelsea, lakini usishangae mbona nimevaa jezi ya Juve. Bado mimi hukuwa fan wa Juve huko Italy, lakini mimi ni fan wa Chelsea damu enyewe. Unaona? So manze game imeisha, game yetu na Norwich tumepiga mtu. So nilikuwa nataka kuwapea player rating, yani player rating ni rate ma players hivyo, na niwaeleze more about Chelsea na vile tunaendelea. Unaona, game next tunacheza na Juve, lazima tuwapige. Hata kama nimeweka jezi yao, lazima tuwapige. So nataka niwapeleke player by player, player rating yani. Tuanze na goalkeeper Mendy. Lakini before tuanze, game imeisha 7-0. Tumepiga mtu 7-0. Kama ni fan wa Chelsea unafaa kuwa bado umechangamka, alafu kliki hiyo button ndo huku unapata content kibao. Juu sahii nitakuwa nawapea vida after kila game. Game before ianze na game ikiisha. Nawapea prediction, my prediction lineup. Bado una comment hapo down, unaniambia vile unaamua nani unaona ingie nini. So kama ni fan wa Chelsea, unaweza subscribe channel yangu, tumanze tu support yani. So we are Chelsea, champions of Europe. We are Chelsea, champions of Europe. Mafani wa Man U, mafani wa Arsenal, mafani wa Man City. Tulipiga Man City finali. So si ni timu kubwa yani, na hii ligi ni kama hii ligi ni sisi tunachukua. Tuanze na Mendy. Lineup ilikuwa Mendy, Azpilicueta leo hajaanza. Ilikuwa Mendy, Silva, Rudiger na Chalobah. Silva ni alikuwa anacheza kama central defender, hao wengine walikuwa ma left. Chiwele nani, Chalobah ako left na Rudiger ako right. Midfield alianzanga na Jorginho na cover. Then Mount, Havertz na nani mwingine na Odoi. Na ma fullback right sini James na Chiwell. So twende player by player rating. Wenye wameingia sub sini ZH ameingia sub, Loftus-Cheek na Barkley. So tuanze na Mendy hajafanya, ameshika tu shot on target moja. So Mendy nampea 7. Unaweza comment according to you. So hii ni rating tu yangu vile nimeona game. So Mendy nampea 7. Silva nampea. Unajua defense ijakuwa na kazi sana. Defense ijakuwa na kazi vile. So Silva adie nampea 7. Rudiger amewin penalty nampea 8. Rudiger nampea 8. Chalobah nampea 8 pia. Tuende kwa midfield. Jorginho amekuwa na ball poa. Jorginho mwenyewe amekuwa na ball poa. Midfield imework leo. Midfield imework. So Jorginho nampea 7. Cover amepea na assist mbili. So cover nampea 9. Cover siki nampea 9. Ameran midfield. Cover siki nampea 9. Twende Mount. No. Kwanza tuende kwa Reece James. Reece James amefunga bao, huyo nampea 9. Amecheza poa, alikuwa anatoka wasee vizuri. Chiwel pia nampea 8. Amepiga bao lakini hajafanya vile. Hajakuwa na kazi mingi. Na wasee wakuwa na track run zake, bado alikuwa anafanya runs poa. Nampea 8. Ende kwa Mason Mount. Mount amepiga hat-trick. Mount nampea 10 out of 10. Haya,
Avas nampea sita. Avas sita. Huyo hajakuwa na game poa. Avas kwanza ni alikuwa central forward. Huyo sasa Avas bado hajakuwa na game poa vile, lakini bado alikuwa anafungua zile moves. Haya nani? Odoi nampea 9. Sasa tuende kwa subs. Lufta stick nampea 6. Amecheza party yake vile, amecheza poa chick. Buckley nimeona hadi anataka penamount, anataka kuchia penamount. Buckley nampea 6. Ziyeji amepiga shoot hivyo, ziyeji nampea 5. So nafaa wako on his game. So wase, munaweza click button, click notification. Bado unaweza, ukitaka ni analyze team yenu, unaweza ni show game yetu next ni champion, tunacheza na Juve. Nitawaambia news zenye wamesema hivyo wase. So don't forget to subscribe to my channel, click that notification bell so that when I upload any video utaweza kujua. So alafu kama ni fan wa Chelsea usivuke hii video kama manze uja watch it to yote. Hey, thank you. Wakanda forever.